Kuna ujinga gani? Bro, acha bro, bro, acha. Sasa hata wewe kunishika bro. Cheki yako ni gani? Cheki. Unanitumia bro, bro. Unanitumianga. Bro, ngoja, bro, ngoja, bro. Tulia. Kaka bana. Bro, sana na wewe ni nini? Shida yako ni gani? Shida yako ni gani? Sitaki mpigane. Shida yako ni gani? Bro. Acha. Bro, acha bana. Wewe chukua simu yako uende. Acha nichukue simu yako uende. Enda, enda na simu yako. Utakukosea bro, acha. Bro, fresh mambo vipi? Mimi najulikana kama Bright on the PN na kama kwa tunaenda kufanya ile shoot ya couple load test. Na kwa mimi nimefika mtaa fulani najulikana kama Meru eh. Niko Meru ndani ndani. So na deni niende kusafisha ma streets. Niona kama wasio wanapendana ama wanadanganyana kwa mapenzi. Au sio nilikwambia kwa unadanganya kwa mapenzi. Wewe ukisikia Bright na kumta ingia kwa show. Anyway, let's go. Bro, inakuwaje? Piti. Mimi najulikana kama Bright on the PL. Unajulikanaje bro? Mimi najulikana kama Shashava. Unajulikana kama Shashava. Yeah. Yaani kuna jina moja kama avocado bro. Ah, zi, mimi ni Shashava the TikToker. Shashava the TikToker. Yeah, like unapenda TikTok vibaya sana. Hivyo ndo watu wananitambua huko TikTok. All right. Unajulikanaje mwanadada? Vivi. Unajulikana kama Vivi. Yeah. Like bro, nikuulize nyinyi makapo sama nyinyi mabest? Mzee, sasa tunaweza kama mabest tena nimshike hivi. Eh, mabest wanashikana bro, hadi wanakulana bana. Zii, huyu ni mama. Huyu ni mama. Inakwambia uliangukia mali safi. Kabisa. Eh? Check your smile bro, mzee. Dimples hapo ime imeweza sio? Ni God. Ni God. Yeah. Like ni Mungu tu. Mm. Nikuulize bro, like ume date for long bro? 1 year. 1 year. Yeah. Ni ukweli majama na kuwekelea chini ya maji. Ni ukweli. Ni ukweli. Yeah. Like bro, nikuulize kwa mapenzi yenu umepitia changamoto gani bana? Changamoto ni mingi. Lakini si vile. Ni mingi lakini si vile. Like mingi kama si vile. Hivyo unamaanishaje bro? Si unaelewa nini madem? Uh-huh. Kuna vile mostly unapata ana flat na mabwizi. Ana flat. So, yeah. Like demu waka flat na msi unasikia kujiwa ama unasikia kufanya vibaya. Na mingi nisekiwa vibaya sana. Vibaya. Anakupea stress. Stress mingi sana. Yeah. Lakini kuulize wewe mwanadada kwa mapenzi yenu umepitia changamoto gani? Changamoto, changamoto si mingi vile. Ah, unasema kitu ya bwanako bana. Unachoma bana, eh? Si kuchoma ni kweli. Eh. Mm. Gani wewe umepitia gani? Changamoto. Atakangi niguze simu yake. Atakangi. Mm. Yeah. Aki bro, simu yako ni yako, ya mpenzi wako ni yake. Simu yangu. Okay, mimi tunaweza share lakini kuna ile time najua kuna mabishi wanapendanga kujoke lakini mimi ni mseloyo so right so like nikuulize bro kuna mabishi wenye wanapenda kujoke hivi unamaanishaje ndugu yangu so you know there are some those friends wenye wanaongea tu shit like okay shitka gani shitka gani bro kuna yule friend yenye mnakuanga mmezana na yeye hadi like mkimeet kutext anaweza text like hello babe lakini si eti ni babe. Oh my. Like jamaa wako ameanza kujitetea kuna mtu anamtext babe eh? Mm. Unafilaje wakati ameanza kusema hivyo? Inaniuma. Inakuuma. Yeah. Bro, inamuuma bro. Ni friends. Lakini unaizaje how can you call your best friend like babe honey? Honey. Unajua baby inamaanisha aje bro? Baby inamaanisha aje kwanza? Baby it's someone whom you love. Unaizaita mama yako babe? Je, unampenda? Babe. Yeah. No, unajua mzazi achana mambo na mzazi. Maybe sister. Sister yangu zii. Wezi sio? Yeah. Okay, so like nikuulize umesema simu ya chali yako ni yake. Na yako ni yako. Nivo. Si like sasa test yangu inaenda kufail ama vipi? Juu mimi na suggesting like tukienda kufanya hii process, mna swap phones, yani mna switch, wewe unampa yako, anakupa yako, unaangalia pale ndani kama kila kitu iko fresh ama kuna mtu anadanganya mwingine chini ya maji, eh? Sawa, haina shida. Haina shida huko willing. Bro, yeah. Unaje tukifanyia story? Yeah, pia mimi niko willing. Uko fresh. Yeah. Ah, so waste time bro. Acha niingie hapa katikati. Naomba unisaidie simu yako bro. Wewe unaweza ipata? Yako unaweza ipata. Yako iko wapi mwanadada? Wanasemanga ladies first. Leo tunaanza na nani? Suggest. Anza na yake. Tuanze na yake. Mm. Bro, tuanze na ya nani? Mm. Anza tu na yangu. Mimi ndio najua niko clean. Uko clean. Okay, nisaidie simu yako. Bwana anakawia kupea simu. Bwana, mbona unashtuka ukipea na simu yako? Kuna kitu mbaya huko ndani? Hapana, iko tu sawa. Okay. Mm. So uko fit kabisa. Kabisa. Bro, naomba unishike simu yake. Tuanze na yako. Okay, like before nianze hii kitu, like kuna vile na suggesting kama una cheat, make sure you confess before tuanze kuingia ndani. Bro, are you cheating on this lady ama kila kitu uko fit? Yeah, I'm not cheating. Kila kitu uko fresh. Kila kitu uko fresh. Yeah. Pia wewe kila kitu uko fit. Kabisa. Kila kitu uko fit. Mm. Okay, what if bro pata kama demu yako na kuchitoneza kufanya nini bro?
Mzee, sitaki kusema kitu nitamfanyia. Mzee, sina kwambia hata wakati ana flat na mabizi. Unasikia vibaya sana. Na feeling vibaya. Sasa okay. imagine wakati nimempata kicheat. Inaweza leta noma sio? Sitaki tu kusema kitu inaweza fanya. Oh my. Like huko kupata jamaa wako na kucheat unaweza fanya kitu gani? Unaweza fanya kitu gani? Sina muacha. Unamwacha. Eh. Bro, wewe unaweza fanya nini? Yeye amesema atakuacha bro. Mimi though siko ready kumwacha lakini. Like tuseme wewe mapenzi yako ni ile konki. Yake ni kidogo tu jua kwa willing kuacha bro kipata kama una cheat. Yeye kaka kwa willing kuniacha si unaona ni kama anipendi ile ni kama kuna mtu kingine huko kando. Akiniacha okay. Like atapata mwingine bado. Ni hivyo ama? Hapana mimi nampenda. Unampenda? Sasa bro like nifungulie simu yako hapa kwanza tuangalie. Tunaanza na call logs, messages na WhatsApp. Hizo tatu tu. Nataka nione ni aje. Okay, before tufungue hapa ndani bro, umesevaje manzi yako bro? Nimemsave wifi. Umemsave kama wifi? Like ni bibi yako bro ama? Okay, lakini ile tu si bibi yangu kwa uh-huh. Nao, ni demu yangu. Uh-huh. But lakini hilo jina wifi bro, si na maanisha anga kama ni bibi wife. Okay, ni ile like yeah. Mimi niko na mpango wa kumoa. Eh, hey, nimefikiri ni mpango wa kando bwana. Niko nimeanza kutenze, eh? Unasikia kitu kama hiyo? Eh? Aha. Mimi niko na mpango wa kumoa. So like after najua sasa hii tuna hustle hivi tutakuwa hustle kwanza eh. After nime feel like niko ready nitamoa. Okay. So acha tuanze hapa na Colox. Naomba msonge karibu msiseme labda naongea vitu zangu. Umemsave kama wifi. Let me see this bro. Lakini naona hapa hujampigia simu tangu jana. Doro ni nani kwanza bro? Na umemsave na emoji ya mapenzi hapa. Doro ni best yangu. Doro ni best yako. Yeah. Unajua Doro? Close friend. Mimi simjui. Haujui Doro? Mm. Oh my, like bro Doro ni nani kwanza bro? Doro, ukumbuki ile demo yenye alikujanga kwa nyumba last time wakati uko mnitembelea. So unajua Doro? Nimemkumbuka na mbona amemsave na hizo images. Mbona umeongeza emoji bro? Nimekwambia kuna best friend wale wenye wako close like unaweza share na wao anything. So, oh my goodness, so, like unashia na besti yako vitu mingi kuliko demu yako au sio? Unaona jamaa anajaribu kusema hivyo? Au jelea? Ni kama. Bro, naweza kuuliza swali? Uliza. Like huyu na Doro unashia na siri yako unashia na nani mostly? Si demu yangu anashia na hivi vitu mingi lakini kuna zingine Doro anajua huyu ajui sio? Maybe. I think unaenda nayo flow, ndio? Okay. Acha tuendelee kuangalia hapa. Venik nani bro pia? Venik ni kuzo yangu. Venik ni kuzo yako? Yeah. Unajua Venik? Si mjui. Sinajua like, si makuzo wote wangu anaweza jua. Uh-huh. Maybe anajua sister angu, brothers wangu. Lakini makuzo si unalewa au ni wambali. Uh-huh. Anaweza kuwa nakosa kuwa jua. Okay, ni sawa. Mbona ujapigia mwanaume? Mi upenda kuflat na madenti. Elizabeth. Pia imoji ya mapenzi bana. Ndoi? Mhm. Bro, like kwa kila demo na msave na emoji ya mapenzi nini bro? Zii. Mm-hmm. Elizabeth ni sister yangu na namjua. Ni sister yako? Yeah. Na namjua. Yeah. Lakini bro, ona sasa alikuwa amesahau. Anyway, tuingie kwa messages bro. Umeni creep simu yako mazee. Mbona umelock messages bro? Mbona umelock kwa messages bro? Yeni nililock hata jana ndio. Ulilock jana. Okay. Tuendelea kuangalia hapa. Hapa kwa messages naona message ya M-Pesa bana. Eh? Unaweza iangalia bro? Ah, yeah, unaweza angalia tu. Unaweza iangalia? Yeah. Unaweza iangalia? Yeah. Kuna demo fulani umetumia 350 bro. Dorothy wa Kerry. Hey, mwenye ulikuwa umemwesha na moja mapenzi. Ni best yangu. Eh? Yeah. Like ulikuwa umetumia demo yako best yako do. Yeah. Unajua best yake? Unamjua kabisa? Simjui kabisa. Sinile, lakini wanaokoleana friends for benefit. Not is a benefit zingine. Uh-huh. So like zee bro, like sasa si wameokolea bro. Si wameokoleana, si ndio? Wameokoleana sio? Hebu tuingie WhatsApp. Nifungulie WhatsApp bro. Tuangalie kama kila kitu ko fiti ama kuna maubaya hapo ndani. Ya amekusave na amekupin mazika. Amekusave kama wife na amekupin. Umefilaje? Lakini ni wewe. Nianze kwa DP na kamrembo kuliko the real appearance.
Ni mimi tu. No ni wewe. Umechapa ma filters. Wala na kari ana bro, cheki. Ah, sinaelewa Snapchat filters. Hapo na kari ana lie. Lakini sinaona bado ni mali sana. Mm-hmm. So kuna majina fulani hapo inakuanga very very sensitive. Like tuseme baby, honey, darling, sweet, ndio. So yeah. Nataka tuanze ku search. Shika wewe peke yako angalie. Hebu finya hapo kwa search. Angalia babe tuone kama kuna kitu ita pop up. Mhm. Type jina babe. Ah, huyo ni wewe. Mhm. Uh-huh. Mm-hmm. Sweet. Hakuna jai kuita sui. Wewe si mtamu, eh? Acha ujinga. Wewe jai muita sui. Tuendele kuangalia. Mhm. Angalia honey. Hapo. Mm-hmm. Kuna mtu amuita honey. Hii ni group. Guy nilikuwa nimeanza kushtuka. Kwani kwa group yenu bro mnaitananga honey bana, Hiyo si mimi, hata ukiangalia hapo book likuone. Hao ni watu tu wanaitana. Lakini ni ufalme. Mazee kwa group mazee. Lakini si mimi, hiyo okay, ni. Okay, hapo unaona kila kitu kwa fresh. Hebu tuingie hapa, kuna mahali mnapenda kuficha chats hapa juu. Hapo. Niekie pattern mazee, nilijua tu. Hapo iko lakini. Nilijua. Kuna kitu unaweza pata ikiwa huko. Sasa umeweka pattern na kuna kitu umeweka bro. Acha tuangalie kwa status privacy tuone ni aje, si ndio? Mhm. Only share with. Acha tuangalie hapo sasa bro. Lakini umeclear bro, mbona umeweka hapo only share with na uja select watu bro? Ama umefanya hivyo mbiombio before tuanze kufanyia process? Ah, zi. Hmm? Kuna time nyingine uh-huh. Nilipatanga meme fulani na nilikuwa nimesota like uh-huh. Ukaamua kuweka bias yone. Nikaamua kuwekea mapero peke yao. Jamani mjanja. Lakini naona hapo kila kitu kwa fresh yani like is very loyal laje kudanganya kwa mapenzi. Kabisa. Una feel aje? Na feel poa. Una feel poa. Hebu mhug mzee. Jamani mloyal. Jamani mloyal walai. So nataka tuangalie simu yako, sio? Bro, naomba weka simu yako kwa mfuko. Nipe simu ya mwana dada. Hapo sasa nataka kuona kama kila kitu kwa fiti ama wewe ni cheater au sio? Mhm. Unifungulie simu yako. Ujishika simu yako bro. Acha ujinga bro. Wah. Mhm. Before tuangalie ndani umesevaje jamaa yako. Yaani umemsafu kama hani. Bro ilo jina ni tamu jo. Ya ni tamu. Hani, Aji nimebandika. Sawa, tuanze na call logs. Kuna mtu umesafu kama Christopher. Christopher ni nani? Christopher ni nani? Uyo ni beshte angu. Beshte yako. Bro unajua Christopher? Sijaisikia. Sijaisikia Christopher. Mwingine hapa naona ni Damaclean. Damaclean dem. Jacinta ni dem. Mwasia ni nani? Mwasia ni jina la dem ama ni la mwanaume? Jina la mwanaume. Mwasia ni jina la mwanaume. Yeah. Like unajua Mwasia. Yeah. Mimi najianga, you know, si unisex ama bro? Mwasia. Mwasia ni mwanaume? Mwasia ni nani kwako? Wewe tunasoma na yeye. Unasoma na yeye. Yeah. Okay. Kuna mwingine hapo umesave kama sweet waters. Sweet waters ni nani mwanadada? Huyo ni rafiki yangu. Bro. Okay, ni boy ama ni dem? Ni boy. Bro, kuna mtu fulana amesave you hapa kama sweet waters, bro. Sweet waters. Maji matamu, bro. Yako ni, yako ni kutu tu. Sweet waters. Umesave mtu sweet waters. Huyo ni nani kwako? Sweet waters ni nani kwako, mwanadada? Ni best yangu. Ni best yako. Best yako na save sweet waters. Aje sasa, Because... Kwa tunashare vitu mingi. Okay, bro. Nataka tuangalie. Ngoja unaanza kujam kiufala bro. Asa sweet waters ni jina yako save ni best yangu. Sweet waters. Wewe umesema mtu sweet waters. Si ni best yangu tu. Nani nyinyi watu wampigia ndange simu? Nimeangalia hapa hivi sijaona jina la kama hani. Umesema umesema kama hani, si ndio? Sijaona umempigia simu hapa. Nimempigia leo asubuhi. Lakini ni kama ameres. Hadi yako asikuwa na kama umempigia. Nyinyi mnapigiana alafu mnawakilia kila kitu, sio? Hebu hapo hivi. Hebu tuingie kwa messages hapo ni kwa call logs. Pia umelock, umelock, umeencrypt. Umeencrypt. Mhm. Yeye pia ni M-Pesa bro. Niangalie. Ametumiwa 1700 na Derick, Derick Miruka. Derick Miruka ni nani mwanadada? Ni brother yangu. Ni brother yako? Kushua ni brother yako? Derick Miruka ni brother yake bro. Unamjua? Simjua. All right. So Derick ni nani mwanadada? Naomba uniambie Derick ni nani. Si ni brother yangu. Brother yako Derick. Mbona jui brother yako mwenye anajulikana kama Derick?
Step brother. Ajua kiba step brother. Naomba nisaidie na hiyo simu. Sasa nimeanza kuku doubt. Anakuwa na brother. Hebu nikopie namba. Alafu tunataka ku research nayo pale WhatsApp tuone kama ndo amesaviwa kama Sweet Waters ama ni brother yako, sio? Yeah. Mhm. Nisitaki niseme hii namba. Watu wanaweza piga piga bana, eh? Andike tu. Sawa. Okay. So Derick Miroka ni brother yako. Eh. Okay. Bro, tutoke hapa tuingie WhatsApp, si ndio? Yeah. Okay, naona hapa WhatsApp umeencrypt simu yako, umeweka fingerprint. Naomba nifungulie. Mhm. Naomba nifungulie WhatsApp. Sasa unataka kuangalia nini WhatsApp yangu? Ah, si tumeangalia chali yako, tunafaa kuangalia yako pia. Okay, hakuna kitu nimeficha. Azizi, leta tuangalie. Hapana, hakuna kitu nimeficha. Leta. Simu ni nini? Sasa mtaka kuangalia nini WhatsApp yangu? Sasa unataka nianze kukudoubt sasa hivi. Si hivyo, si unajua mimi sikuchita, hakuna kitu nimeficha hapo. Hakuna kitu iko hapo. Hakuna kitu iko hapo. Si umwambie alete. Hakuna kitu nimeficha. Cheki mwanadamu, leta simu yako kwanza kidogo. Si hakuna kitu nimeficha. Acha nikwambie kitu moja. Mpe simu tafadhali. Ah, simpe simu. Si nataka kuangalia nini. Simpe simu. Mimi nataka kuangalia nini ni gani. Sikupei simu. Kwani unafanya kitu gani mbaya hapo? Nimeficha hapo. Ah, leta simu. Ah, bro, sipasi simu. Mbona sipasi mbona? Sipasi simu. Mbona usiweke password? Sasa huna kitu ya maana nimeficha hapo. Situangalia simu yangu. Hakuna kitu nimeficha hapo. Ah bro, zizi bro hapana. Unajua nitaweka hapa chini. Ah bro hapana, usipaswe simu wala. Mbona basi hataki tuangalie hata. Hebu weka fingerprint. Weka fingerprint. Cheki, fungua tu finger. Kuna vitu mbaya unafanya huko ndani? Hakuna kitu ninafanya hapo. Aha. Sawa. Hebu niweke nikae fingerprint. Ujaweka. Okay, nishaweka. Mbona nishikashika? Siwezi kufanyia favor, cheki udemo. Unashika nini? Weka fingerprint, acha ujinga. Nishaeka. Sawa. Yeah. Bro, Sweet Waters amepiniwa. Sweet Waters amepiniwa. Anasema ni best yangu. Aje sasa, hebu tuone hizo chats tuone. Hebu confirm hiyo namba tulisave hapo hivyo tuone kama ni yule mtu. Mbona unajifanya walai? Mbona ni yake? Derick uko wapi bana? Una cheat na mtu wa wenyewe bro, eh? Derick. Like una cheat huyu jamaa na Derick mzee na unasema ni step brother yako. Bro, hebu fungua hiyo chat, fungua hiyo chat kwanza. Maybe ni step brother yake. Sasa umeshindwa kuongea, si ndio? Hm? Sijui una dem cheat aka wewe walai. Amenicrypt. Tuweke tufungulie. Mbona umelock your conversation? Acha ku delete. Mbona long press? Ni delete. Eh. Bro, soma hizi messages. Wewe peke yako. Aseme mimi ndo nikaziongeza pale. Eti morning sweet at. Ulifika poa. Jana I tried to call, nikapata uko off. Ulifika poa. Kwani ulikuwa umeenda wapi? Ni nini? Unaenda wapi sasa? Hapa amekwambia like ulifika poa. Ulikuwa umeenda wapi? Hakuna simu, nilikuwa kwa nyumba. Nilikuwa kwa nyumba. Hebu niangalie kando huko chini, kando huko juu. Will you come? I enjoyed the sex we had last time. Yaani unakwangu unanicheat surely. Unanicheat. Bro, ngoja kwanza kuja. Sikuja hapa. Kuja tumalize hii kitu. Mbona unayepa sasa? Unaenda wapi? Unasumbua nini? Unanicheat. Unanicheat. Ah bro, acha kushika demo hivi. Bro, acha hata wewe kunishika bro. Nini shida yako ni gani? Cheki hiyo bro. Ah bro, acha kushika demo bro. Acha kushika demo nyingine hivyo. Unajua anaweza kupiga vibaya sana. Ngoja bro. Na kwanga nimekupenda. Acha bro. Unanicheat aje. Cheki bro, acha. Toka ba. Sitoke. Bro, shida yako ni gani? Bro, acha sasa na demo kupiga bro. Unanicheat alafu unaanza kuniambia. Zee bro, acha kushika demo bro. Sasa na demo kumpiga bro. Eh? Like. Bro, tunafaa kuangalia. Bro, ngoja kwanza kidogo. Mbona cheat na wewe? Eh? Bro, unajua? Bro, nakwanga napenda hiki kitu mtu hiki. Eh? Like mbona cheat? Huh? Sijibonge. Okay. Huyo Derick ni chali wangu, yeye pia ni chali wangu. So kuna wawili. Na uko na guts za kusema uko na wawili. Acha bro, acha. Kuna ujinga gani? Bro, acha bro, bro, acha bana, acha kupiga dem bana. Bro, acha ujinga bro. Uko bro. Yeye nakwanga nimekupenda, surely. Bro, acha. Yaani uko na chali wawili wewe. Eh? Ona hiki kimu. Bro, acha unamuuliza demu nyingine walai bro. Ai. Like una date majamaa wili at the same time. Eh. Kwa nini unafanya hivyo? So like unipendi? Eh? Na venye unakwangu unanidanganya unanipenda. Ni vile sitaki kumwacha huyu cause
kuna vile ananiokoleanga. Anakukolea kivipi? Hivyo hivyo ni pesa zangu napenda. Eh? Unapenda pesa zangu? Ah bro, ngoja. Like anakukolea kivipi? Unajua? Bro, sasa sitaki mpigane walai bro. Tafadhali bro. Tupigane ni sasa mtu ananichita na ananitumia. Na mtumianga pesa. Sasa like huyu mwingine anakukolea na nini mwana dada? Huyu mwingine? Eh. Ananiokoleanga na pesa sometimes. Eh. Lakini huyu ni sana. Huyu ananiokoleanga vitu mingi. Sitakuja huyu mtu. Sasa wewe mbona cheat walai? Mbona cheat? Unanicheat? Eh? Unanicheat okay. Na venye na kuanga niwe kupenda. Hey bro, acha acha kidogo bro. Unanicheat. Bro, bro ngoja kwanza bro. Nitampiga. Ah bro, acha bana, acha. Acha kupiga demo ndai. Toka bana. Ah bro. Siwache ni bro, ah. Na venye na kuanga niwe kupenda surely. Cheki. Bro, like una hii kitu tunafaa kuongea bro, tusikizane bro. Unaweza kuvunja. Eh? Yeah? Like sasa wewe mbona cheat? Kati okay, kati yao majamaa wili napenda nani? Eh? Okay, napenda Derick. Ai bro, unajua niri unanitumia bro, unanitumianga. Bro, ngoja bro, ngoja bro. Tulia. Toka bana. Ah, bro, sana bro, na nini? Shida yako ni gani? Ah ah. Shida yako ni gani? Bro, sitaki mpigane. Shida yako ni gani? Acha. Bro. Cheki bro. Sitaki mpigane bro. Naweza kukosea. Naweza kupiga hapa. Ah bro, bro, wallahi acha, acha kushikashika. Ndio naweza kupiga. Cheki bro. Unajua wewe ni mwanaume bana, ufai kureact bana. Hii kitu tumekuja tujue ni nini. Mimi na I love her, nampenda. Alafu ananicheza na ananiambia. Sasa unajua atalisho umejua ukweli bro. Anasema anapenda Derick kuniliko na anatumia kaka. Sasa si amesema ukweli bro, like akupendi. Eh? So, au umesema aje? Sasa bro mbona una jam like seriously? Sitaki kuona tena. Sawa. Eh? I don't want to see. Eh? Ndio jifikirie mara mbili. Na naomba hiyo Derick akwe ni mtu mwenye anakucheza. Tano utafika wapi? Sasa wewe mbona uliamua kuchitu jamaa? Ah bro, ngoja kwanza kidogo bro. Hata hii simu sifanyi hii. Kwani simu ni yako bro, ngoja. Azizi bro, ngoja. Tapasua hii simu. Ah. Sasa nini shule? Bro, unajua wewe ni mwanaume bana, tunafaa kuongea kitu tumalize. Simu naumpea tu. Isingekuwa mimi bro angejua. Ah ah. Si uta acha bro. Enda kwa Derick. Nipe simu yangu. Nipe simu yangu gani? Ngoja bro. Si uta kapo uende kwa Derick. Nipe simu yangu niende. Bro. Tampikia. Bro, sitaki mpigane walai. Eh? Like sasa mbona una cheat na jamaa anakupenda? Like umepata jamaa ni loyal alafu una cheat. Like seriously? Okay, Derick tulianza ku date before nianze ku date. Lakini unasema si umesema unapenda Derick kuliko jamaa. Na umesema unaona provide sana. Nikubalia kama ulikuwa unajua na date Derick. Juu nilionu unanipenda na sikuwa nataka niku hurt. Sasa kuni hurt na si unamwambia tu ukweli, ungemwambia tu ukweli walai. Sasa hizi si ndio umeni hurt? Unadhani nimesikia feel poor? I insist ndio kwa maana nikaingia box. Bro, unajua kuna temptations bro, like kama ulikuwa na do. Ah, unajua huko my minded si useme tu ukweli. Like bro aliona kama uko na do. Si hivyo ndo amesema bro. Si unasema Derick anakutumianga pesa. Mbona huku utosheka na hizo za Derick? Ai. Eh? Bwana mademo anakwanga hivi. Mbona lazima wapende pesa? Wanapenda pesa kuliko mtu. Bro, cheki. Na feel vibaya nikimuona. Unajua bro, sitaki mkosane walai. Hadi nasikia vibaya. Like unajua mimi sitaki mkosane bro. Ni ile sitaki mkosane walai. Sikuwa willing kumwacha lakini. Hebu nisaidie simu yake tafadhali bro. Hii kitu si nipasie. Ah, nisaidie simu yake. Acha usipasie simu. Bro, acha hapo. Nichukue mawe hapa ni kwa bro. Hata wasi simu nyingine bro. Hata unavasua. Bro, acha bro, acha. Sio adiki pakati simu nyingine bro, like seriously. Hii kitu ndo anatumia kucheat. Zii bro. Hii kitu ndo anatumia kucheat. Bro si poa. Simeona amenichita hapo. Ai. Acha tunipasie. Bro hapana. Bro hapana. Bro. Bro acha bana. Wacha simu yako uende. Acha nichukue simu. Simu yako uende. Enda, enda na simu yako. Utakukosea bro, acha. Bro acha. Enda bana, tuende. Utakukosea. Bro acha. Utakukosea. Bro acha bana. Sasa bro, cheki acha bana. Bro acha hizo bana. Utakukosea nini? Acha bro. Siwache ni simu yako. Bwana deki bro. Acha. Bro acha bana. Hazi. Siwache ukwala. Wasi uende bana. Enda. Kwala. Bro, cheki. Acha niende simu yangu. Acha niende simu yangu. Hazi. Bro. Acha niende simu yangu, niachilie. Bro acha bana. Takuumiza. Ni kitu ya kuelewana. Takuumiza. Sasa mwanga kwa. Ah bro. Bro bana. Wewe si warakishe bana. Niachilie. Cheki enda. Si uniachilie. Bro, cheki bana. Nitamuumiza. Acha kupigana bro. Kupigana si kitu poa. Nadhani sitampata. Azizi. Nitampata. Ah. Nitampata na kwa. Kuna umama. Niko na umama. Kuna ufala sana bro. Kuna ufala sana.